lakini na kamati ndogo ya masa ambayo iko chini yangu ikiwa na wasanii wote wakubwa, waandishi wa habari na watu maarufu wameitangaza sana imechi. Mimi Mheshimiwa Rais naamini sana katika mshabiki wa 12. Najua hapa ikutajwa lakini ngoja niweke vizuri. Kule kwetu Simba kule ndio tulianza kujaza uwanja. Kwa hiyo TFF waliponambia yafanye haya kwenye timu ya taifa ilikuwa kazi rahisi tu, na lakini wasanii wale wamenisaidia sana, na kwa niaba yao Mheshimiwa Rais naomba utambue mchango wao, wamefanya kazi ya kutukuka. Lakini la mwisho Mheshimiwa Rais, ngoja nichomeke kidogo. Tuna mechi tarehe 6 na sisi ya robo finali kwa bingwa Afrika. Nakumbuka mara ya mwisho ulituagiza tuchukue bingwa Afrika Simba. Na wakati unaondoka pale uwanja wa taifa ukaniita ukanambia tena msipochukua bingwa Afrika tutaelewana. Ni ngumu sana kuchukua bingwa Afrika, lakini nakuahidi kwa uwezo na mipango tulionayo Simba utatuita siku moja Ikulu kama ulivyoita timu ya taifa. La mwisho niwaombe kazi hii tuloifanya tuendelee nayo katika michezo yote, kwa sababu bado tuna dhamana ya kuhakikisha kwanza tunampa faida Mheshimiwa Rais, kwa sababu kama alivyosema Rais wa TFF miaka 39 ni mingi sana. Inawezekana ikapita miaka mingi zaidi tusifanikiwe kuliko hivi sasa. Rais wetu amekuwa na bahati. Uwanja wa Dodoma, uwanja wa watu 100,000 sio jambo la mchezo. Simba kufuzu robo finali tumefika zaidi ya miaka 20. Kufuzu AFCON toka miaka 39. Kwa hiyo kwenye sekta ya michezo rais wetu ana bahati. Mwakini muda si mrefu atatangazwa kwa bingwa wa dunia. Kwa hiyo bahati iendane na dua na sala kila wakati kuliombea taifa letu, tukiwa na amani, tukiwa na umoja kama nchi, mambo mengi mazuri yatakuja kwa kadri Mungu atakavyotujalia. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.